Ahlan wa sahlan, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni furaha kubwa kuweza kuwa nawe katika sehemu hii, tukitamatisha katika kipindi chetu Maisha ya Akhira, nafahamika kama Muhammad Shakombo. Hii itakuwa episode yetu ya mwisho au halaka yetu ya mwisho katika Ramadhani hii ya mwaka huu 2023. Lakini usijali, bado mambo yataendelea kuwa bora zaidi. Nipo ndani ya studio na Sheikh wetu Sheikh Jamaluddin. Assalamu alaikum, karibu sana, ahlan wa sahlan. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaba. Naam, tunagusia alama hizi au ishara za kiyama. Naam. Leo tupo katika sehemu gani? Tupashe ili tuweze kujua zaidi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Inshallah tutajaribu kumalizia kulingana na zilizosalia alama ndogo ndogo za kiyama. Japokuwa hatutaweza kumaliza yote kwa msimu huu. Naam. Lakini kwa jumla tumetaja takriban alama zaidi ya 40. Na inshallah msimu unaokuja tutaanza kuangazia alama kubwa kubwa za kiyama. Naam. Leo inshallah tutaanza na alama ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja ilipokuja katika hadithi sahihi Muslim, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu. Asema Rasul sallallahu alayhi wa sallam, la taqumu saa, kiyama hakita simama, hatta mpaka tauda ardu al-arabi murujan wa anhara, mpaka nchi ya kiarabu, wanaokusudia ni jazirat al-arab, irudi murujan, iwe na mabustani, wa anharan, iwe na mito, rivers. Na naam, hizi tushaanza kuona. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba kiyama hakitasimama mpaka nchi za Kiarabu taone imebadilika. Itaanza kuwa na shamba na mimea na mabustani, na itaanza kuwa na mito, rivers. Na adatan ukienda katika nchi za Kiarabu ni joto mno. Na ukienda katika nchi za Kiarabu hivi sasa, ukienda Makka, Madina, nchi zingine, utaona kwamba mvua imeadimika sana. Na hivi ndo ilivyo kwa sababu hali yao ni jangwa, ni desert. Nature yake ndo vile. Lakini asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla kiyama kusimama, nchi hizo zote zitabadilika. Bali itaanza kuwa na mito, kawaida rivers. Kando na hayo utaona kwamba itaanza kuwa na mabustani na mimea. Na hili ni jambo ambalo si la kawaida hivi sasa, kwa sababu watu wanajua nchi za Kiarabu kuna joto mwingi, ndio maana mafuta hupatikana kule. Lakini hivi sasa alama hii ishaanza kudhihirika. Na nakumbuka katika miezi miwili iliyopita, picha za Maka zilienea ikiwa imebadilika Maka. Utaona majabali yamebadilika, mimea, mpaka utafikiri hauko tena Arabuni, ima uko Limuru ama uko wapi, labda Switzerland ama kwingine. Na namna ilivyobadilika ardhi na mimea, na Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha kwamba hii ni alama kiyama, miti inapoanza kumea. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa min ayati, katika aya za Mwenyezi Mungu, na kwamba mtafufuliwa, annaka tara al-ardha khashi'a fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat inna alladhi ahyaha lamuhyi al-mauta innahu 'ala kulli shay'in qadir. Allah anasema miongoni mwa aya zake na ukubwa wake na utukufu wake ni kwamba utaona kwamba ardhi iliyokauka, mvua Mwenyezi Mungu atafanya mvua inyeshe, na mvua ikishanyesha utaona kwamba mimea inaanza kutoka. Allah anasema inna alladhi ahyaha, yule aliyepatia uhai ardhi hiyo, la muhil mauta, na nyinyi pia mkifa atawapatia uhai. Alikuwa na uwezo kuhisha ardhi baada kufa na kuipatia uhai kwa kumpata mimea, kadhalika Allah ana uwezo wa kuwafufua nyinyi kuwapatia uhai baada kufa. Innahu ala kulli shay'in qadir, kwa hakika Allah ni mwezo wa kila kitu. Na naam, alama hii wallahi hivi sasa imeanza kudhihirika. Utaona kwamba nchi za Kiarabu ambao kulikuwa na joto, utaona kwamba inaanza kuwa na miti na mimea. Bali la zaidi pia utaona kwamba pale imeanza kupata barafu. Hii ni miongoni mwa alama za kiyama. Naam. Shukran sana kwa nukta hiyo. Kwa hiyo hizi ni dalili moja wapo ambao umeahidi kutuhadisia na kutuelezea. Pengine tuende katika nukta ya pili au alama ya pili ambayo inaashiria kiyama ni ipi. Alama nyingine ambayo nitakayotaja katika halaka yetu ya leo ni kuhusiana na mto Al-Furat.
Al-Furat kwa lugha Kiingereza ni river, ni mto ambayo tunaita Euphrates. Na inapita katika nchi tatu. Inaanza kuanzia Uturuki, kisha ikishuka mpaka Syria, kisha ikishuka mpaka Iraq, mpaka mwisho ikimwaga katika bahari. Na ni katika mito mirefu ambayo yako katika hii dunia na inapita katika nchi tatu. Asili yake inaanza kuanzia Uturuki, ikipitia mpaka Suria, ikipitia mpaka Iraq, mpaka mwisho kwa maji kumwaga katika maji kumwagika katika bahari. Na kabla kiyama kijasimama, kuna muujiza itatokezea katika mto huu. Itadhihiri jabali, na hiyo jabali itakuwa ina dhahabu. Subhanallah. Na watu watakimbilia kule. Na watu watakuwa ni wenye kuchuku kupigania. Na kila anaenda kule, hawatoki salama. Bali kwa kila watu 100, 99 wanakufa, moja ndo wana survive. Wanapoenda kuchukua hiyo dhahabu. Sikizeni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema. Hadithi yenyewe iko katika Sahihi Muslim. Na hadithi hii asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu asema, yushaku al-furatu an yahsira an jabalin min dhahab. Karibuni, huenda imebakia muda, ghafla mtakuja kuona katika al-furat, na furat tumesema ni mto, itadhihirisha dhahabu. Jabali ya dhahabu. Bali katika hadithi nyingine Abi Huraira radhiyallahu anhu fi Sahih Muslim asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la taqumu saa, kiyama hakita simama, hatta yahsira al-furatu an jabali min dhahab, mpaka itadhihiri katika furat, mto al-furat ambayo ndio Euphrates, itadhihirisha jabali ya dhahabu. Yaqtatilu an-nasu alayhi, na watu wataenda pale, kila mmoja yupigania dhahabu hiyo. Qala fayuqtal min kulli 100, katika kila 100 watauawa 99, watauawa watu 99, atakayebakia ni mmoja katika kila 100. Wa yaqulu kullu rajulin minhum, na kila mmoja alienda pale kwenda kutafuta hiyo dhahabu, asema la'alli akuna ana alladhi anju, kila mmoja mwenye kwenda kule asema labda katika hiyo 100 atakaye survive ni mmoja, labda huyo mmoja ni mimi. So watu wanakimbilia katika hiyo jabali, na wanakimbilia kwenda kupigania dhahabu, kila mmoja kwa sababu ya tamaa dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuombea msiende. Hiyo dhahabu itakayodhihiri si wadanganye, lakini ikidhihiri ni katika miongoni mwa alama za kiyama, na ikishakuwa ni yenye kudhihiri, watu watakuwa ni wenye kuwa na tamaa na kwenda kupigania. Na wenye kwenda kupigania katika watu 100, 99 wote wataangamia, mmoja peke yake ndo atakuwa ni mwenye kusurvive, mwenye kubakia. Na watu baada hapo pia watakuwa ni wenye kuenda wakisema la'alla, huenda labda yule mwenye kuokoka atakuwa ni mimi. Kwa kila mtu akitarajia huyo mmoja ni mimi. Ana matarajio kwa yeye ndo atabaki. Lakini mali hata ikiingia katika mkono wako, ikiwa umekufa, mali si yako tena. Mali ni ya mwingine. Naam. Kwa hivyo hii ni miongoni mwa alama za kiyama aliyotueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba kiyama hakitasimama mpaka idhihiri jabali iliyokuwa na dhahabu katika mto wa Al-Furat. Na Al-Furat tumesema ni Euphrates, na ni mto ambaye inapita katika nchi tatu. Asili yake inaanza Uturuki mpaka Suria mpaka Iraq, mpaka mwisho mto huo maji kimwaga katika bahari ya bahari katika nchi za Kiarabu. Kwa hivyo jabali hii si tughuri, na itakuja na itadhihiri, na kwa sababu ya tamaa dunia watu wengi watakwenda, na kupata tokezea vita, na watu wenye kupigana hakuna atakayeoko atakayepata kusalimika isipokuwa mmoja katika kila 100. Na baada hata watu kuona kwamba wakienda watu 100 wote wanakuwa ni wenye kupigana, 99 wanakufa na bakia 100, anabakia mmoja, watu pia watakuwa na tamaa bado, kila mmoja kisa asa yule mwenye kubakia huu ikawa ni mimi. Lakini wasia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba ikitokezea na ikidhihirika, tusiwe ni wenye kugurika, wala tusiwe ni wenye kuenda sehemu kama hizo. Naam, shukran za dhati kwa nukta kama hiyo. Naam. Kuhusiana na swala zima la hili jabali ambalo litadhihiri katika Euphrates. Pengine kabla hatujatamatisha sehemu yetu ya kwanza, tugusia ishara ambayo umetuandalia tatu leo. Miongoni mwa ishara kiyama kukaribia, na kiyama hakitasimama mpaka kabila ya Quraishi malizike. Na katika Quraishi wa kwanza kumalizika ni familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ali Baiti sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni kutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhifadhi familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam
wasiwe katika ardhi pindi tarumbete takapopigwa. Naam. Kwa sababu kiyama kisimama, itakuwa mebakia katika ardhi watu waovu kabisa. Na kiyama itasimama kwa kupulizwa tarumbeta. Na kuna malaika mewakilishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kazi yake ni kupuliza tarumbeta itakapofika wakati, au wengine huita parapanda. Na itakapopulizwa, basi itakuwa mara ya kwanza ni kuleta hofu na mtetemeko wa ardhi na watu kukimbia huku na kule. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, wanufikha fi suri fasaika man fi samawati wa man fi al-ardi illa man shaa Allah. Thumma nufikha fihi ukhra fa idhahum qiyamu yanzurun. Wengine wakasema qiyama kwa sababu ya aya hii itapigwa mara mbili. Ya kwanza ni kushtua kila mtu na kila mtu kufa, aliyeko kwa mbingu na aliyeko kwa ardhi wote kufa. Kisha baadaye itapulizwa mara ya pili ni watu watoke katika makaburi ili waje kupata kiyama na wapate kufanywa hisabu. Naam. Wengine wakasema la, lama wakasema tarumbeta kupulizwa itapulizwa mara tatu. Mara ya kwanza ni kushtua watu, mara ya pili ni kufa, mara ya tatu nikufufuliwa. Ayankana, itakapopulizwa tarumbeta hii au parapanda itakapopigwa, atakuwa hakuna mmoja katika familia mtume Ali Baiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Familia, kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala hataki kiyama kisimame na familia mtume ipo katika ardhi? Sasa kwa hilo, kabila ya kwanza ambayo itakayomalizika ni Quraysh. Na katika Quraysh, watu wa kwanza ambao watakaokufa na wasikuwe kizazi kisiendelee ni familia mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mabakia muda mchache kiyama kubakia. Na ushahidi po katika hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli salam alaihi, aliposema mtume sallallahu alaihi wasallam, Ali radhiyallahu anhu alipoingia ndani ya nyumba, alafu Aisha radhiyallahu anha akawa ni mwenye kusema, mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kusema, ya Aisha, ewe Aisha, qaumuki asra'u ummati bi lihaqan, kat familia yako, jamii yako, kabila yako ya Quraysh ndo watu wa kwanza ambao watakuwa ni wenye kukutana na mimi. Bali katika hadithi nyingine asema mtume sallallahu alaihi wasallam, awwalun nasi halakan Quraysh, watu wa kwanza ambao watakaomalizwa, ambao hawat kizazi kitaendelea ni Quraysh. Wa awwalu Quraysh halakan ahlu baiti, na katika Quraysh wa kwanza ambao watakaomalizika baina Quraysh, ahlu baiti, familia yango. Ulama wasema kwa nini iwe ni hivyo, qala siyanatan lahum an ashrati alqiyama wa ahwali alhashr, ili Allah walinde familia mtume sallallahu alaihi wasallam na Quraysh kutokana na shida na mateso na parapanda kupulizwa na madhiki ya kiyama kuanza. Ikipulizwa wao washakuwa ni wenye kungojea kufufuliwa na isiwapate. No. So hii ni miongoni mwa alama za kiyama, na kiyama hakitasimama mpaka familia mtume ishe na kabila ya Quraysh ishe. Na shukran jazila kwa nukta hiyo. Pengine watu huenda wakauliza iwapo bado ahli ya mtume bado ipo, tujuza zaidi. Naam, wapo na tutakuja kuangamizia inshallah. Naam, shukran za dhati kwa nukta hizo tatu ambazo tumeweza kuzigusia kuhusiana na ishara ya kiyama, awalan kubadilika jazilatul arab au zile nchi za Kiarabu, na vile vile akagusia pia kuhusiana na swala zima la jabali lile ambalo litakuja kuchipuka katika River Euphrates, na swala la mwisho ni kumalizika kwa Quraysh ama Ahlul Bait, ambao ni jamii ile ya mtume au kabila la mtume. Inshallah, baada ya mapumziko machache tutaendelea kukujuza zaidi, usiende mbali.
Alhamdulillah, karibu tena katika awamu yetu ya pili kwenye kipindi Maisha ya Akhira. Nafahamika kama Muhammad Shakombo. Tumeweza kugusia nukta tatu ambayo ni kubadilika kwa Jazilatul Arab, na vile vile tukagusia kuhusiana na kumalizika kwa Quraysh, na vile vile kuchipuka kwa mlima wa dhahabu katika River Euphrates. Moja kwa moja, Sheikh, kabla tuende kwenye mapumziko, nilikuwa nimeuliza iwapo Ahlul Bait ama jamii ya Mtume bado ipo. Naam. Familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ipo na itaendelea kuwa mpaka kiyama inapokaribia, mpaka zama za Nabillahi Isa alaihi salam atakaporudi. Na kurudi kwa Nabillahi Isa alaihi salam ni katika imani ambayo sisi tuamini, na Nabillahi Isa atarudi, na ni miongoni mwa alama za kiyama kubwa, alama kubwa, na inshallah katika msimu unaokuja, Ramadhani unaokuja, inshallah Mwenyezi Mungu akitupatia uhai na uzima, tutaangazia alama hizi kubwa. Katika alama ndogo ndogo ambazo tulizozitaja, miongoni mwa alama ya mwisho ndogo ndogo za kiyama ni kudhihiri kwa mtu ambaye anajulikana kwa jina Al-Mahdi. Huenda watu wakajiuliza Al-Mahdi ni nani? Ahsante. Al-Mahdi ni katika kizazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yutoka katika wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jina Al-Hasan, miongoni mwa wajukuu Al-Hasan, wala si Al-Hussein. Al-Mahdi huyu, baadhi ya mashia wanaamini kwamba atakuwa ni mwenye kudhihiri. Ndio maana mashia wana 12 aima, wana maimamu 12 wakisema mwisho ni Al-Mahdi atakuja kudhihiri. Lakini sisi hatuna itikadi hiyo. Sisi itikadi yetu ni vile ilivyokuja katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanzo Al-Mahdi atadhihiri pindi kutakapokuwa dhulma na balaa itakapokithiri katika nchi za Kiarabu na katika dunia. Na huyu Al-Mahdi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kama ilivyokuja katika hadithi Ali radhiyallahu anhu na hadithi kwa katika Abu Daud, asema la ba'atha Allahu rajulan min ahli baiti yamla'uha 'adlan kama mul'at jawra. Allah subhanahu wa ta'ala atatumiza mtu, na huyu mtu ambaye atakayetumiza rajulan ni mwanamme, min ahli baiti, katika familia yangu. Kisha sifa yake ni kwamba yamla'uha 'adlan, atafanywa kiongozi, kisha atafanya uadilifu katika ardhi ipatikane, na uadilifu utaendelea kama muli at jawra, kama kabla kuja kwake kulikuwa kuna dhulma ya hali ya juu. Lakini pindi atakapokuja na atakapopewa uongozi na atakapochaguliwa kuwa ni imamu wa Waislamu, huyu mtu atakuwa sababu ya kuleta uadilifu katika ardhi. Na atakuwa ni katika na katika miongoni mwa sifa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, sikiza hadithi hii, qala, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yali rajulun min ahli baiti yuwati'u ismuhu ismi. Na miongoni mwa ishara zake, kama ilivyokuja katika hadithi nyingine Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu katika sunna ya Nabii Daud, asema atakuja huyu mtu na jina lake lafanana na jina langu. Naam. Jina la mtume aitwaje? Mtume wetu Muhammad ibn Abdullah. Sio? Na huyu sallallahu alaihi wasallam. Na huyu jina lake pia litakuwa ni Muhammad ibn Abdullah. Bali ni katika Quraysh, bali ni katika ahli baiti Rasulillah, bali ni katika wajukuu na saba yake, ikirudi na rudi Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Naam. Kwa hivyo miongoni mwa sifa zake ni kwamba jina lake ni Muhammad ibn Abdullah. Sifa ya pili ni katika Quraysh, sifa tatu ni katika Ahlul Bait, sifa nne atakuja wakati kuna kuwa na dhulma, kisha sifa tano atafanywa kiongozi, sifa ya sita atakuwa ni mwenye kusababisha uadilifu upatikane katika ardhi. Kutakuwa na uadilifu na hukumu ambaye kutakuwa hakuna dhulma pindi atakapofanywa kiongozi. Hii ni miongoni mwa alama za kiyama. Na ni nini pengine hukumu ya yeye kutimilizwa? Yeye hatatumilizwa kama mtume. Lakini yeye kutumilizwa au yeye kuja ni kuja kuleta uadilifu katika ardhi hii na kuwa kiongozi kama vile khalifa. Kama vile kiongozi khalifa. Na yeye atakapokuja itakuwa ameambatana na hali mbili nzito. Hali ya kwanza atakuwa amepambana na amekuja wakati wa Masihi Dajjal. Hali ya pili atakuwa amekuja wakati wa Isa alayhi salam kushuka. No. Bali Nabillahi Isa alayhi salam atakapokuwa ni mwenye kurudi, atashuka katika mnara mweupe iliyokuwa katika Dimishq,
Damascus ambayo ni Dimishq, kisha akishuka atapata kwamba wanaswali katika hiyo swala, wakiona kwamba Nabillahi Isa amekuja, na atakushuka Nabillahi Isa na mkono wake mmoja na mkono wake mwingine imeshuka, ameegea juu ya mbawa ya malaika, na malaika yoshuka kutoka mbingu yoletwa ikiwa ameegea, akishuka na nywele zake zimesokotana, kama utafikiri mtu ametoka kuoga. Na Mtume SAW asema mkimwona mumjue, ame uso wake na rangi yake ni mchanganyiko wa mwekundu na mweupe, na ana kifua ambaye ni pana, na akishuka atashuka katika Damascus ambaye ni Damascus. Na pindi atakaposhuka, mkono mmoja ameweka juu ya mbawa ya malaika na nyingine ameweka juu ya mbawa ya malaika mwingine, atakuwa ni mwenye kushuka kutoka mbingu, mpaka akishuka watu watakuwa ni wenye kuswali swala ya faradhi. Wakifika pale, mwenye kuongoza swala hiyo ni Al-Mahdi, Muhammad ibn Abdullah ambaye ni Al-Mahdi, mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika hali kama hiyo atakuwa ni mwenye kumpisha, kimuona Mtume Mwenyezi Mungu vipi amswalishe Isa alayhi salam, atamwambia la, ingia utuswalishe na mimi nitaswali nyuma yako. Hii ni katika sharaf ambaye Allah aliwekea umma huu. Ulama wakaulizana kwa nini atatangulizwa Al-Mahdi. Kwa sababu amebeba Qur'ani na Isa amebeba Taurat, amebeba Injili. So kwa ajili ya Qur'ani ametangulizwa, na Nabillahi Isa atawambia la, mimi siwezi kuongoza, nyinyi mtaongozana wenyewe kwa wenyewe, na wewe Al-Mahdi ndio utakaoniwa swalisha, mimi niko nyuma yako. Subhanallah. Hii ni katika alama ya mwisho, au kama si ya mwisho, miongoni mwa alama ya mwisho ya kabla kiyama kusimama, ambazo ni miongoni mwa alama ndogo ndogo. Baada hizi alama ndogo ambazo tulizozitaja, na japokuwa kuna mbili tatu zimesalia, lakini wakati hauruhusu. Naam. Insha Allah katika msimu unaokuja tutaangazia alama kubwa za kiyama. Na miongoni mwa alama kubwa za kiyama nikitaja ni ad-dukhan, ad-dab, miongoni mwao ni khuruj Masih ad-Dajjal, nuzul Isa alayhi salam. Hizi ni miongoni mwa alama khusuf kupatikana. Hizi ni katika alama ambazo zitatokezea, na ni katika alama kubwa. Na hizi alama kubwa ikitokezea kwanza, ya pili, ya tatu zinafatana. Ni kama vile unavotukua tasbihi. Tasbihi ukishaikata, ikianguka lile bidi ya kwanza, na zingine pia zote zafanya nini? Zinafuata. Zafuata za mwaika mara moja. Na ni vizuri tujue alama hizi, ili tujue kwamba kiyama kimekaribia. Na kando na kujua pia tuamini, kando na kuamini ni kwamba tujiandae na siku ya kiyama. Na tujuze ni vipi mtu anaweza kujiandaa. Kujiandaa na siku ya kiyama, aliulizwa swali hili Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli sallam. Sahabi mmoja alikuja akasema, ya Rasulullah, mata saa? Ee Mtume Mwenyezi Mungu, kiyama ni nini? Akajibu, hakumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akauliza tena, mata saa? Kiyama ni nini? Akauliza tena, mata saa? Kiyama kitakuwa lini? Rasul sallallahu alaihi wasallam akaendelea na mawaidha, kisha baadaye akamuuliza, akamwambia, mimi sijui kiyama kitakuwa lini. Akamjibu, lakini nitakuuliza wewe swali, madha a'adatta laha, umejiandalia, umejiandaa na nini? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipouliza swali hilo, yule jamaa alikuwa ni mtu amesilimu karibuni, ambaye Rasulullah, mimi sina saumu nyingi, sijafunga Ramadhani nyingi, nimesilimu juzi juzi, wala swala nyingi sina, wala jihad nyingi sijaenda na wewe, lakini nakuhakikishia jambo moja. No. Mimi nampenda Allah na nakupenda ya mtume wake. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, al-mar'u ma'a man ahab, utakuwa pamoja na wale ambao unawapenda. Kwa hivyo katika njia ya kujiandaa na siku ya kiyama ni kumpenda Allah na kumpenda mtume wake. Na mapenzi haiwi ila na huwezi kusema wapenda kama huwezi kuwafuata na kuwasikiza. Na kuna ule msemo wa Kiarabu unasema, inna ma liman yuhibbu, innal muhibba, msemo wenyewe ni innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Aha. Yule mwenye kupenda humti'u yule ambaye anayempenda. Yani kwa sasa, hakika, kwa hakika yule mwenye kupenda, kwa mwenye kumpenda huwa mtiifu. Huwa mtiifu. Huwezi kusema wampenda mzazi wako kama humsikizi. Huwezi kusema wampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake kama humsikizi. Katika ishara mapenzi ni kuwatii na kuwatanguliza na kuwaridhisha. Naam. Naam. Nafikiri katika njia ya kujiandaa na siku ya kiyama ni mtu
mwanzo kumpenda Mwenyezi Mungu na kumpenda mtume wake na kuwatanguliza na kuwatia. Katika njia ya kujiandaa na siku ya kiyama ni kujua kwamba ni siku ambayo hakuna mtu ataweza kukusaidia hata walikuwa karibu na wewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a inna wa'dallahi haqq fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Allah anasema, enyi watu, enyi wanadamu, muogopeni Mwenyezi Mungu na muogope siku nzito, siku ya kiyama, siku ambao wale ambao wako karibu zaidi hawezi kufaana, siku ambayo mzazi haizi kumfaa mwanao wala mwana haizi kumfaa mzazi wake. Inna wa'dallahi haqq, kwa hakika hii ni siku ya haki na ni ahadi ambayo itakuja kutokezea kiyama kitakuja. Fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya, fala yaghurrannakum alhayatu ad-dunya, musidanganyike na maisha ya dunia. Fala yaghurrannakum billahi al-gharur, na musidanganywe na shetani mwenye kudanganya watu. Kwa hivyo katika njia ya kujiandaa na siku ya kiyama, ujue ni kwamba ni siku hakuna mtu anaweza kukufaa. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Fatima binti Rasulillah, ya Fatima, salini ma turidi min ad-dunya fa inni la ughni anki min Allahi shay'a. Ey Fatima, niulize kitu chochote unachotaka binti yangu katika dunia hii, nitakujaribu nikupatie na nikufai. Lakini kesho siku ya kiyama, Mwenyezi Mungu akiamua kukuingiza motoni, siwezi kukusaidia. Subhanallah. Kwa hivyo ni katika mambo ambayo lazima tuwe ni wenye kuzingatia. Allah akiamua kukuingiza motoni, hata aje nani, hakuna mtu ambaye anaweza kukusaidia. Kwa hivyo ni ujue kwamba katika njia ya kujiandaa na siku ya kiyama, ni ujue kwamba ni siku nzito, siku ambayo hakuna anaweza kukufaa, ni wewe na amali yako. Kwa hivyo nafikiri kwa hayo machache itakuwa tumejua vipi tutajiandaa na siku ya kiyama. Naam. Naam, shukran za dhati. Innal muhibba liman yuhibbu muti. Ahsan. Kwa hakika kwa mpenzi, kwa yule anayempenda, huwa mtiifu. Shukran za dhati Sheikh wetu. Barakallahu fiik. Na sisi tunakupenda kwa ajili ya Allah, ahabbaka, kwa manufaa ambayo umeweza kutugusia mengi katika halaka hii ya leo na vile vile katika halaka zilizopita. Inshallah Mungu atuweke wazima na uhai na tuweze kukutana katika kipindi kijacho inshallah, katika msimu unaokuja maisha ya akhira. Shukran za dhati. Ahsantum wa jazakumullahu khair. Naam. Kufikia hapo tunatamatisha kipindi chetu cha maisha ya akhira, na natumai umeweza kufaidika na mambo mengi ambayo Sheikh wetu ameweza kuyagusia katika alama na ishara za kiyama. Na tuweke ahadi inshallah ya kuweza kujiandaa, maana ni siku nzito, kwa hiyo safari inahitaji maandalizi. Kwa hiyo hakikisha katika mambo ambayo unajiandaa nayo ni kuweza kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi Muhammad Shakombo sina mengi ila kuwashukuru wale wote walioweza kukikusanya kipindi ili kiweze kukufikia wewe, na nikutakie Ramadhan Karim na saum makbul. Tuonane inshallah katika awamu nyingine, kwenye msimu mwingine wa maisha ya akhira. Maasalam.